timu ya Rising Stars yo ya kolebu ya na kwebwere silver medal asama amerani yo kwelegele tikiti yo kogosolia AFCON yo mwako wocha nigo maiga yo kwele na imense ya woigoro waira ire merobeli ya wane na mono maiga yo kwenye orali bagali yo kogosolia AFCON yo la gosoli we gatie chitaliki kumina isano mutinyo kianda weka emeronge tato na limo mutinyo kumi omwako wocha kefa ningobo sire na mangi. Niko yabe tomogo komonene ase getige chindege gya JKIA ase county ya Nairobi. Awase timu yenkoyo ya Kenya bagoso nisimi ya Kemerongevere Rising Stars. Wanyatuko waba kwa ligani wama gyo yoko irana kura Dar es Salaam Tanzania. Ase bimine novyo kwa igiri tigiti yoko osore AFCON sekafa jentunde gocha. Rising Stars, Abubakura wa mwono captain Amos Wanjala, na wego mwono coach Salim Babu, niko wanyatuko wabago ikaime yense ya Kenya, magayo kosori ya ime na nabitaru na kemo asense yoyo ya Tanzania. Kenya niko wanyatuko wabakosori kemeno kebege tanga ni chitarikistano na mchumu tenyo yekumi, ime ya Tanzania, ne timu yense ya Tanzania, abakosori nisi ime ya kemeno ngevene, awasi Kenya banyo rtobo bui, wechiko rivere aseyemo. Magaya matukane, bakosori ni timu ya Rwanda, abu asabaru itamakari yuko tanyo sania, waigo bakosori na Djibouti, yoba ikorete chikori nye asenote. Chitariki kumina istano, niko wanyatuko wabakosori ya Sudan, abu wanyatuko wabakongeswa chikori nye asebosa, magigaya kosori ya ekemeno gese mifaino. Abo se banye tukoba boyo bago ikora Burundi chigorinye ase noti ase semifinal yendeni go Uganda banye tukoba kongeso na Tanzania ase extra time magayo kuroma kariye guremo ase yemo egento Kenya tukoba gikwirira Tanzania na Kenya kumira na ase finali bari basiriti ase semifinal Uganda na Burundi ni go banye tukoba kosura se playoff abo se Uganda banye tukoba konyoro bubi chigori sata ase yemo na igogo kora se bagari ya gatato egento kerete Burundi go kora se bagari ya kane kurenda ase finali ni go Tanzania, wanyatukwa wawikura Kenya chikuri vire aseyemo. Megayimi na nebigani kwa coach Salim Babu, anyarako waga kwa kirabu tenibuwe nkoyume ya Kenya ngambiamono. FKF asoko enda kubasira na boigwe serikali ya Kenya, asoko ikirani ya magani ya bo kira chingaki. Kwanza tunasikia vizuri kwa sababu kwanza tumakilisha Kenya vizuri, na wa Kenya wote pia walikuwa na ngoja tu qualify kwa Cup of Nation. Alafu pia team vijana kwanza pia walikuwa na morali ya kukualify peke yake. So nafikiri imekuwa jani nzuri. Preparation pia imekuwa nzuri kiangalia federation na government pia wametusimamia vizuri. Babu boygoni ganyarikobaga ukwanira hao gukora seri bagari ya kabere. Abwasa tebiringa ni gobe somiria mange na boygomba chiko koribia asimi na wabigocha. Tumejifunza mengi kwa sababu kiangalia saa hii tumetoka kwa hiyo level ilikuwa tumecheza. So tumenda kwa level lingine. So hiyo level lazima tuprepare vizuri na tupatiwe pia time. Kama tutapatiwa time vizuri na fikiria kuprepare, tutaprepare vizuri kwa sababu kiangalia. Tumeprepare kidogo tu peke yake tumecheza vizuri. Na kikombe pekee ndio tukuchukua but lakini tunaandakana tupatiwe more time kama tunaenda Cup of Nation na futu tutafanya vizuri kabisa tukipatiwa time mzuri. Niko boy ganyer ko baga gukwanira biyego he biyanyer ko baga gusoma saba gusira baga ba Kenya abo atabiringa barachiko kuri biya anane asama tukare busyo. Tuko na talent Kenya talent na iko ukiangalia vijana wanazacheza vizuri so ni muda pia wafanya mazoezi pia wakutukwe pamoja kama team juu tunaombea ile time tumekuwa kidogo hiyo muda kidogo tumefanya vile nitakana but lakini tupoa muda mzuri vizuri na tuandae vijana vizuri na futu tutafanya majabu. Asense mo yomu captain Amos Wanjala ya niga gokeiro kwena chiritigiti uchakosori hase menano biyase kafa AFCON entunde gocha. Our strongest point was tuweke mpira chini tucheze touch na tulikuwa our end goal ilikuwa lazima tu win tu. So I think had most of the team there zilikuwa wako vile wazuri kwa mpira. So I think hiyo ndio ilitufanya tuka come out so that tuliweza qualify kwa mpira chini na kucheza poa. Yeah. Boygori kreditimi ya Dar es Salaam Chris Amimo uyoro mwenye kirego bu FKF ase kamati ya basae uyote biringa nigaro debye webinene na boyo kuba kirambia mwona bagosoro ba Rising Stars aso kwerurukia bendera ya Kenya buya na kwena chile tigiti yogosoa AFCON no nyabakura ribagari ya kabere. One thing I can say about these boys is as you can see a lot of them are currently playing out of the country, which is a good thing for us because they get that experience of playing in Europe at the right age. Now another thing I must say about this team, they are the right age. I've been with these boys, like I said, since they were 13 years old, some of them.